Hakuna siku inachelewa sana kama siku ya kusubiri mshahara wako. Huwa inachelewa kweli kweli. Tarehe 30 ya mwisho wa mwezi inakuwa mbali kweli kama wewe ni mfanyakazi. Na kama mkulima basi siku ya mavuno huwa inachelewa sana. Atavuna lini? Atavuna lini? Kila siku unashinda shambani kuangalia shamba lako. Lakini hakuna siku ambayo inawahi mapema sana kusema hodi kama siku inatakiwa ulipe kodi ya nyumba. Hapo najiuliza, hivi ni kweli mwaka umeisha? Wewe mwenye nyumba angalia tarehe vizuri sana. Ndio tarehe ya leo imeshafika kodi. Hiyo huwa inakuja mapema sana. Ile siku ile mwahidi anayekudai akupeleka na polisi, nitakupa tarehe 20 hela yako. Hiyo tarehe 20 inakuwa ni kama kesho tu. Halikadhalika, jambo ambalo unalitarajia lakini liko kwa utashi wa mtu mwingine, inabidi uwe na moyo wenye hekima, kwa maana maamuzi ya jambo hilo liko ndani ya utashi wa Mungu mwenyewe, liko ndani ya maamuzi ya Mungu mwenyewe. Ndio maana Daudi akasema, moyo wangu, piga moyo, piga konde moyo wangu, mngoje Bwana, Bwana kwa wakati wake atatenda.